Andaa nyaraka zako na ufunike macho yako niombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliosimama madhabahuni hapa. Mwakilishi wa shehe wetu wa mkoa na mchungaji waliotamka maneno ya baraka katika mkoa wetu. Nami naungana na wapakwa mafuta wote wa mkoa huu na wa nchi ya Tanzania wanaopaza sauti wakiita haki, haki, haki. Mungu uliye mfalme mwema, wape kibali watumishi wako na wajoli wako walioko mahala hapa, na wape sikio la kusikia sauti ya watoto wako waliokulilia usiku na mchana wakitafuta haki yao. Leo ukatufungulie mwanzo mpya na ukatupe sura na moyo wa matumaini, kwa kuwa rais wetu umempaka mafuta na kutamka haki katika taifa hili na kuamua kuanzisha 4R akiwa na lengo la kuhakikisha kila mwananchi asikilizwe. Mungu, tumeamua kutii maelekezo yake kwa kuwasikiliza wananchi wake. Zaidi ya yote, Bwana, tunakusihi na kukuomba, kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwaingia watumishi wako wakapata kunena lugha ambayo lugha ile kila kabila walipata tafsiri yake, Mungu mfalme wa amani, wananchi hawa wakaeleweke kwa lugha zao, wakatambulike kwa lugha zao, wakapate matumaini na majibu mapya kwa lugha zao. Isiwepo lugha itakayoonekana kwamba lugha hii haieleweki. Wataalamu wetu wafanye waelewe kila aina ya lugha watakayoweza kuongea wazee wangu, mama zangu, kaka zangu na wadogo zangu katika kutafuta haki yao. Asante mfalme Mungu, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Jambo hili halina utani wala halina masiala, kwa kuwa jambo hili limebeba kusudi ndani yako, ya kwamba ni heri siku moja tukae nyuani mwako kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Hatutakubali kukaa na wadhalimu wanaokandamiza haki za wananchi hawa. Najua wale waliowanyima haki, huko aliko mioyo yao inapanga kisasi, lakini wewe ni Bwana wa kisasi, wewe ni Bwana wa vita. Utapigana upande wetu kuhakikisha tunapata haki yetu, na ufalme wako utashuka katika mkoa wetu, na jina lako litatukuzwa katika maisha yetu, na viti vyetu vitabebwa na kulindwa na kiti cha enzi, kwa kuwa neema yako imetufunika na ufalme wako umeshuka na haki yako imetamalaki, na hakika taifa litainuka. Asante Mungu, kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunazuia kila aina ya kisasi na kila aina ya vita kwenye familia zao. Wengine ni jamaa zao, wengine ni ndugu zao, wengine ni rafiki zao, ambao watakasirika na kununa kutafuta kuwapiga vita. Mungu, kasimame kuwatetea, walinde katika vyombo vya usafiri, walinde katika kila kazi wanaoifanya, ili haki yako ikasimame na taifa lako likainuke. Asante Mungu, kwa sababu wewe ni mwema, na kwa wewe ni Mungu wa haki, utasimama katika haki hiyo, nasi tutakaa nyuani mwako tukiliabudu na kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako, katika jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina. Mungu wangu, nawabariki. Sasa tuanze kazi.